Kozi mtukufu, mwanzishi jimla wahi sirkal, bwana Dr. Daniel Bandar, Mwenyezi Mungu ajuha tsina muo mnono dawe ni wanaziwana ni arhami za hao. Kozi mtukufu mbaba bwana delegue de la defense mheshimiwa Yusuf Muhammad Belu. Kozi mtukufu bwana conseiller privé Nur El Fatou mungojo hatsina muo. Kozi mtukufu madhamana wa daraja za juu warumishi haruma aenzi ya mheshimiwa Azal Othman bwana heri hamme hamshe mjihunrao hondani nubonze lebambulinu lahanyu yerisalainu yahanyu bal linu baua sawana fleri jema lijisao linukaonro na kusudi nlivehe hemastehi ya hangu daminanyi hanyoti pia Mwenyezi Mungu ajumha tsini na muu wanono ohanza hejalla wainza yabo amadi namna ikao si uzamba wadzadza hangu mjuhunda honda anino bonze wababa hangu mjuhunda honda anino bonze mabani hangu hanyoti pia ngamrengo usiku wema wa khairi Mwenyezi Mungu ajali ikenga nyu wanono na suiha jadid ohanza hejalla wainza utina zimshindao ngamina makswa dambili muhimu usiku wa lelo vanutilaki yoti njema utizambe ngojomaniwa kuna urongoziwa dunani manie mbati mrongoze shamimi tilaki sinaga mwambioni anyoti pia dunani manie mbati mrongoze kabati mbatabu itoka yoti shamimi tilaki ngambaki tena sisindrie haruma wa uoni wa hemu wa daula alankidu Uthmani Azal bwana heri haruma upezo matu hahe haruma zanzima jema zahahe haruma namna ufikira yenti lelo maudu doshao ibasauwe ya namna njema ilingane sawana zenti zilio haruma dunia zizagazao yabu watukufu madhamana wa kidaula ukani njaru male bangwe ni vehe le barualini bali nga mwambo Mwenyezi Mungu limwasulini haruma hawa ya amani na usalama watukufa kumori nga mina makswada mbili nga mina makswada mbili osikwa lelo padwa mwana zimakswada hizo izonga mziveho hema stehi yangu na mine wa Komoro wati pia hema stehi ya hangu na mine daula ya mheshimiwa Alakidu Uthmani Azal bwana heri maksuade ya handani nga mjokomea letoro muo labaki osonimo wana wahe Komori wanzao amani na usalama wahundao ujiru husiana erepresenta wahe tia hatu iho ula Faransa mtukufu ni mheshimu chaketuzia ukana karna ujua hamba ezendao nai la rekebesha mtukufu docteur yabo ulio ya docteur sha ele representa wahe tia hatu ambassadeur ramada maksuade ya bili watukufu wa Komori ngamjoka vize mazababi wahetia hatu wastaarabu machapa kalamu wana wa Komori wasoma wa haja wajidai ule lo ukayangwa kiasi wa urenge zidara za kitoifa warume warumishie sha ukamrenge mrumishie neke ngazoka ujana marunda harumaeti shatido kana narunomewa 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 alafu mje mwendeso wa Komori karobwe isababisho wana wahe Komori wajihundre
وكانت هفده هي موهد الدولة نيابنغر أمينوزي عزمة زاهي موهد الدولة يا بوسيسي راجتوليا جوزي جانا ليلو مودو هاروما زي فكرة مشينتي زاهي موهد الدولة كارنوفا نبام زاهي تو كايونت نغار زنباو يا أبونا مجويندو نيما زبابي ماتشابا كلام واستهرابوا درجة زجو وانا واهي كومور masoma mlone maha ya unikwa zidara mrume shaho ni kiwazo angebirike mfikirindo ni mazababi ngasina rumambiaoni yesa mitu mbenrabu chijojiba kalelo e mazababi huwiju wa walori mwazidara yekavale mazababi wati wahunrao namna washindi wakumilia na haruma namna ya fikra mshindi Sheka shababingu tamani. Uje, urenge kibri. Ukaze moto juu. Haa, mimi mwali mtilaki. Sina mba niba nafasi, tuka yote. Yabon tuka mle haku. Gamjio hamadi namna woko. Meunjia harumale bangolini. Kwezi hamara avili mtukufu. Sedina rais. Azal Uthman Banaher. Hotinima wa mvuli. Wa mjadze. Bibi ambar. Mwanzishi jimla wahe sirkal. Dr. Daniel Bandar. Mtukufu mbaba bwana delege de la defense. Yusuf Mohamed Belu. Tosa na salamu. Amani na usalama. Jihani. Gamjia rumwe maksuade hadani. Bale maksuade hadani. Gamu yambo. Yesa. Na yabo. Nizona zamba. Vantila kiwa jumaniwa. Kuna urongoziwa. Mrati mrongoze ya ikamdu mjoka unikiwa dhamana za kidaula ne mwahe daula ya ileo ya ukana balazila za manyahuli ya ileo kakujujwa manisa o wandu watipia ya tamalaki baya ya doulona wawoni alafuje sababishe o anawahe komori wadosa fiye mwahe daula Na ya wezo tini za azma, zahe mwahe daula, sheze azma zahe mwahe daula, mrekebesho, na mwelewano, haruma hawa ya usabuzi, na mdungano. Hafaida hawa nati. Nga mjio mbabi, haruma yode maksuade ya handani bakumori. Ambasador Ramada, nga mustehi, shake tuzia, ikeka na bazinu, Ketuzia. Yesa. Kwezi mtukufu ambasador Ramada. Yekarudu angalia. Owandu woku. Wabewa. Wajemke wadzima dawe nao. Haruma wani udzima na mrekebesho. Owinji wa hao. Watipia. Wajihundrao. Obonze. Mwele daho. Harume jukumu uloni yoyo ulaya faranta. Yesa ude reprezanta wehe tiyatu yuhu ulaya farata. Bal, ezilo ziro, hatuwa haja, nyumeni, jemke wadzima, haufaile toa ifalahu wanati, waliyo ulaya, muniri, hata mpaka daba sabu wakomori, haba zilo ayehanywa, kachuro ngowa, kumdumono, kumdumishio, Yevanu hafu, yevanu ngena muo, bali hata ziti ya ze arhamiza hae, judi na huzuni. Yesa muniri, wamna itengweni, muniri mengweni mwana wakomori, wasoma, wandu wajua ukana, wasomo. Bali ya vyo haulaya, konseye ni mero e, wambasado Ramada. Hata mpaka lelo, katina, Kiritasi lio haruma leda holulo, lijua hunda ukaya muniri halitamuhono, haruma zehaza kaubidi kiazifanyi. Loba ya andhimu, rijari hundu lelo, le fitna lizungulia hoda honiho, kwezi mtu kufubwa na ambasador. Ngalishangazao le toifa, laho wanati. Ngalishangazao le toifa, laho wakomori, hoijua hao walio ulaya, Sinda wala mabambi, yese mabambi, wa urtojo kwa mabambi, shanga abuboko winji wa hao, mwanzo njema,
wanzo mdungano, waamini ukaya wewe ndio ulone jukumu ya hao ya wabirlia. Sharjar hundukana, fitna, galenda mbiyo haruma zenzia. Haruma jukumu uloni yokwezi mtukufu, bana ambasado Ramada. Machapa kalamu, wadaraja wa juu, warumishwa kama jima dawe nao, waroho ronele fitina, ziro la lala iho. Owinji wa hao, wakaza nrabo, warendwa nruti hindu, wamanisiwa, watinwa fitna, hosonime daula, na yavu harumazisabu, na hazilfanyao, riramba ukaya lo fitna ziro, shaharuma uaminifu, na ustaarabu, na utanganyiso wanawahe Komori, haruma uoni uzima, haruma maendeleo, wakaya mengoni. Na yavu wonga mzambo nro, nga mjuo, hata ya kautengeza le fitna, no wii uo, isababishe, ambasado Ramada, ulihankulie, litembeye, lirendo anduwa wanruti hindu. Kwezi mtukufu wana ambasado Ramada. Bata le lorungu leo wano. Le fitina nga turneo hama ijundu, hama zahabu wa Komori. Eya baki, hasa tulo harumwe zungu zungu, kwa zwarendo anruti hindu, ya beo harumwe ze aruvi, za hejuzu lkamari. Kabati, mrichoka yote, ulona, hazi abili kaifanye, zi azizo zoti pia mtukufu, bwana ambasado Ramada, gazibiru haruma omhono waho. Na yavo, wabeho andru yavo, njemu mbisane haruma mwendo, na urekebesha, ili le toifa la wana Komoro aliyo ulaya, wambele lo wabono, yesa izo de zi azma, zahe mwahe daula, ala kido fumane azalba na heri. Yavo, rika uja jeruma mbieni, ya ukaya, zetizo tipia, ule mengu pia, uharamisha fitina. Uharamisha fitina. Yekale lola fitina. Ngali zunguli yao, haruma ambasadi ya Komori, ilopari. Wakongi one jukumu ambasado Ramada. Ya mwode mbaba, wahenti. Wautundo wana. Wakomoro tipia walio ulaya. Kwezi, mtukufu kwa ambasado Ramada. Wabili wahumbise. Haruma nao za kiustaarabu. Za daraja za juu, wakomori wa shukuria uzo tipia. Bala hato winji wa hawa na waka ulaya, walio ulaya, waka ushukuria. O winji wa hawa, wajiundu, wasekula nela fitina lulo. Wajiundu hawa harume juzu lkamari. Bala waka ujwa ukana, yanuma kazi ya unja na ulawa, ya ukatima shangazuwa oju huu. Shazenrabo za kautongeza, ziturne ziwarende wanruti hindu. Le fitina lulo ngaranzwa lizie. Samahani. Le fitina lulo ngaranzwa lizie. Yesale lo karna ujwa mba ngaranzwa mwahe daula. Ye mwahe daula arive haruma, haruma zidara za urekebesha enti. Rijarenge kwa fitina, do maji, do shahula, do dara, do ngwariva yao. Ritembeze rtiane fitina. Tijawu. Ya mkarna ulela enti. Alafika dhoma anangela jukumu amadiyo. Gazenda wena mnayo. Bahare marai yangu wajua uhima. Wasafihi. Warungwe nae mwahe daula. Karna humba ni bana fasi. Tuaka yoti. Simambia aninga mwambioni hanyoti pia. Haina dhoma anaye tuaka yoti. Ujua ni kwa idara ne mwahe daula. Hafaida urekebesha yeti. Haruma zazima ze mwahe daula. Gwendo kinyume. Sina humba mbana fasi. Sina mbamba na fasa mina ni mambu yao ni. Sijideklare nga mjideklare. Yesa, sikati ba normale bangolini. Watuka unelewa, wabesele ulo watuka unelewa. Vale kati njavanu. Nga mshindano, na mina bandu yamba za maupoza, wambao mafiti. Na majaya, vala mwanzo zye tuambia ambi, watizieneze, hauvazanguwa ambia nti, wakati kawa nti hatu, nti amani na usalama. Izo, nizona ya zana ati wanu, ya bolelo, rafanya mbana, razita sata masihu, hauvame shwa rafashe mwae daula, mnyezi mga jari niko tukufu, ardia mreje za rumaze do manazinu, ya bosi wanu raka uraua, razibala hatavanu, karna ujwa udaza.
Ya vava sangarjuka mtsimbuli za neshaya. Nyimjokao ni koze doma na hizo. Hauma ni koze doma na hizo. Nemae daula mzede sauna hii. Bariga mazao, mdenge pato, harije sababishe, wakomori, wadofu mwahe daula nai, sina mbani bana fasa mwambioni. Hanyo tipenga mwambioni. Tiridamu za mbondro, wallahi na tawallahi nga mdabu, na ke konseye, na ke direkteri, na ke waziri, na ke depite, na ke ministri, choka yote. Ye kaka tino mwendo, wa usahilisho wana wahe komori, heze faida za heti, ya kausababishe mwahe daula, ya mnike jukumu hiyo, bahi mimi tina mbamba nafasi. Yavo, nga mjoka opoza, wauda yeze sabuzi, osonumanya hanam namaste. Ya samtina mpajo shanje inu, ya bile. Inu radiga mimtiti, badhi ya hanyu, mjamrangari ya yavo, shangarujo mstehini, hotu kufumanikiwa, gasina rizambawu. Ya mutika ujenje no hambie kwezi. Bana ambasadora mada. Ya ukale fitna li turneu. Harumaza njipando neze kuse. Zilio yo ulaya. Haruma ambasadi. Ya komori ilio pari. Ya usailisho wana wa komori. Wastarabu wa darajaza juu. Mabidi mubisane. Mbasa weti. Le fitna lulo. Hutini walo. Ulibaharlia. Omrama juu wa warenge. Shawa ele okazo plasiza uja. Shaa karnajwa wambana fast fitina mandilo lidoke na mnayo. Zerungona zite hilo. Bawa nurikati vanu haudai wa ujima ni ama ni ahetia hatu. Gasina rizambao. Konseye muniri. Hasange bubu. Wakazi wa mkate wa jungu. Gwajo kilo misirini haombele mwana haudua. Mnyezi mbardamda jizuma rengweni. Mnyezi mga mtoe harumenga maikaudi asiswa. Esaze famizahe. Ganzuzido mwana na umishia. Samahani. Esaze famizahe. Ganzuzido mwana na umishia. Watike makonsaie. Na madhomana mbali mwabili jemdungane. Ike fitina. Liturne liwadanganye. Liwamenye liwakaze. Liwavaze nguambi. Na yavu ngarme yao kwezi mtukufu. Al imamu Azal Uthman Banahel. Gavo sisi, wako kartuta haruno mewa. Shanga sitayari, risaidie, hele jila hatu. Ezenda ondro, faida heti, haruma zazima zaho. Yesuka wenda nai, garjo uzamba, haufaidisha heti, yesanga raminuka kwezi sedina raisi, wende tuabibu heti inu, kwezi mtukufu. Haruma stilo yona ondro ya bwana Dr. Daniel Bandar. Reaminiuze juhudi za hanyu. Ya wotika ujenji nabe. Yuyo de risala ya ambasadora mada. Ya kawasta harabu adara jawa juhu. Wapewayo mjemu mbisane. Watipia le fitna. Ubesho alo. Ulihankulia. Liwaredo anutihiru. Owinji wapewa wakamkate. Na yavo. Zekweli zika ujenji zilaiye. Rielo ukana. Sido starabu mnyezi mgu ya waba, shawa na marengweni, wawandu wakungu anzao, yetinu, wawandu wajitole yao, haruma zazma, zae mwahedaula, uvukisha yetinu. Ya mkarna jambu ya nungamada yuzu sudo henda. Karna zubamba na fasi. Na zende hanamu na zjofa yeti. Yode maksuade handani, ya ambasadora mada. Rinte mna igumo ya abu. Ya mudiru la ama wahele da hola hela duwani, ya komori. Wavungulo hawii, hadara jatumba mpaka. Garzambao, karna usiri. Yesa tizamba. Izo kamjarisi wa dikte. Izo mniki wafaindisha le toifa. Izo le zazma zae mwae daula. Ando ukababo. Izo kamjanikiwa. Mjamrenge. Kibri na hindi na haa. Mniki wafaindisha eti. Seto abibwa etinu. Al imamu Azal Uthman. Bana heri. Na abu mudiru la ama waele da wala hela duani. Haruma mafufu jane mengo shenda. Kwa ufumbao na hatu anruazo ala duani wawo. Kwa tufumba hanamna njema. Faya tartibu. Omodo wa ubadili. Bami imi tinabamdumba na fasi. Yesa karna ujwa ubulia izo sidohenda. Vehema raia odo renge mwae daula. Haumsafi. Na we mwae daula ambihani yavo. Mfaindishele twaifa. Gamodo haruma maksuade ya vili. Ni mdongo ziba na koseye prive. Nuru el fatu. Ni uhishimu huu.
ni amini ukaya le luri hunika mdai riutedeza ramba wede mbaba wahu shababi yesema zababi zoko liwasomu wa wakaya waparo ntipia jeru tanganye rilele tiinu shanga mina babi ni utawo haja bana koseye prive tine shababi mwenzambaku ya vakoti tijau bana koseye prive nga mustehi na mnyezimu na wetina matale haina ujubalwani leba vulahe haina ujubalwani wanzani wahe bahari ya shababi havayasha tijewu hata karavati itike namna yo bana koseye na bitiwa haruma namna ya fanyilo anketi ya ishiliwa bahi na ishiliwa hadhir mwele jeshi la amani na usine mikataba haruma ya mahakama ye kahano mewa bae shababi reda haruma mezi sita kartuwa na mba alama ya mba mbrongo ze ufayeti na mumrengi mwenema mfunge yesa uwa kajaja shababi ya jahubirie ti wajaji ata hekoti kuu ya dovaya ringale pato tumaboshoni zitike na mnayo bwana koseye yesa eti pia sima za baba eti gari ustehiu gari uishimu na mnyezi mbuna wetina mwata hale kwezi mtukufu bwana koseye yavu nga mzabu andro senabu ntura haa nga mzabu andro hate shababi yesa wano komori bandhu hao bwana mtuje haa chikejao so tipia nga ramiuke mwae daula wawa heti kamili bwana koseye prive nuru alfatuhu wavasa ngena titro ya heti kamili yavu na keshababi mumtuje na keshababi mumbeni na keshababi mfumbuni na keshababi shababi shabu na koseye wati pia nofanyilo anketi nofanyilo anketi ngarishanja sistemu yeso wandu ngarujoba kida siwasi sha sistemu narishanja na washili wa hadhiri nele jeshi wasinye mkataba ni mahakama yakaende kinyume nizo ikawo mumnike jukumu ila hubirile taifa mumdenge mwenye mafunge salo bwizi na sigara za rudesha vumbulandro bana koseye prive gara za rudesha vumbulandro sha sababu johuja habara za diplomu za hizo tibi shana kiwanzeti hausabuzi yesa diplomu zoga joba kiabo sha uwezo hikma yuyo ya utengeza zerugozi basawa emana leo bwana koseye utujwa ulala ujwa mijini parama zababi wati pia huye lokaya rijariba kiribari kishenti riuremi ya koti yesa za daula za virawanu pia karjaun rahamadawe ya jitole ya njwa mijini hauparama zababi hamme hamshe ito tindawe respe bwana koseye prive nuru elfatu gamu utoso shalelue mazababi wawo haina mruafwale koti ya hati haina mruafwe karavata hati ngotungwa lindosi kwa bidi ya nomewa ano nomewa shaa nofanyilo anketi ya morali waishiliwa yesa watuomba wanu madua zola na tolwa wanu madua zola na tolwa itika wanu madua zola na tolwa mjemjebo mazababi mhule makoti bani ha eze nyungu za ima gare drokarbiri mdenge pato mtie mwede zanyu bahari mara yango wajoka juma udofumba nuru alfatuhu nai hawa fumba mwaida ula nai karna mba nifanafasi ya safara lelo mwambioni balga mumstahini hanyo tipia shaina njo ujwa ukaya mwaidu hanamna kinyume jaitongo ze mwaida ula safira tinamba mba nifasi ngamina ni mwambiaoni ya vochujo kaundrongoza na zera nzilelo haina manzanu wangu urumishio harume daula mwishimu azalathman utota yari ya uhubiri le toifa harume zazima ze mwaedaula hautange maendeleo na ubasa weti harume zazima ze mwaedaula shailo kangonzo ringe pato basi buna nimani ya rangudabasa na nimani ya rangudabaha baina kati njo parse mesaj tina usiri ngamjo javani mwabeo kana tijau ritanena mnainu yesanga mwanake mwae daula ngejuma ulenga hautaha ya roa misigo ijo fayeti rijeriba saweti ya bubo waziri bo direkteri bo depite bo shefamji hayo tipia ngebili mweleo wa mtango rabili rufanya rumaeti.
كبير جيتولي جوزي تشكوريا فاردي تايلامورو يا سالو كمبرور لاودي لباوا هالي سيسوى منا جوجو هاي نام رشيدا ولا كارتو لباوا مرامدو واو يا تولي ازم اليزاه ومرو كافاياتي بايغام زامبوندرو تنام زامبوندرو يا وكايا كويس سيدنا الرئيس ازال عثمان كويس ما ديشي جملة سيركال دكتور دانيال باندار كويس ما لا ديليغي دو لا ديفاس يا ما زبابي وانا بوبا لو تاوا نومي وكرم زيدارا وكتس زيري زهزا زاودو تورني غوشي دراتي غوشي درات يو تيمبي شا ناو بيتوار ماكيتي موفاني سي كونترا يا كم زيسيتا كارجاونا علامة سوى كومور هرم زيدارا مجوانيكا na mwarenge mwende mwafunge. Na mwate pirizo. Yesa wako tina janeti. Wangu wanzo vwe karavati. Wazimbise zemba. Wajua renge pato. Wede zao. Vesi sila jahati. Haruma zemba waza matangazo. Haruma ule mengu. Hawanese shora hafai mwahe daula. Hawanese shifashi yaone mwahe daula. Hautengeza ze fikra za wana koseye prive nuru elfatu. Yavo sisi. Karna ula horudi. Abu garuma biaoni nyoti pia nyoti pia he namna njoja van ni shamba ba bamria ya eneo la mabajani yaushi ya ubati ya unafiki watavela watu mabazira abu ni njovanu tigombana da minao bal idaula mheshimiwa amjombeshani ile barua he namna mastei hamadi zona bavanu kaya le fitna zero lilio harma basa diatu ilo pari Ambasa dekomori lo pari. Ya chongeze machapa kala mwaka otipia. Warorone la fitina lo handrogo zandrabu. Owijo walo hunu. Walo mzima yuho. Mchumfumbua. Mchumfumbua mzima hu. Yardea tina ole fitina ne mashaka. Majumu mrede mbutiru. Haa, tijau. Haina ulo nakila bide saidi eti. Yabi hoyo. Tijemu mrede mbutiru. Mta fitina na indini. Bakaramba nbona fasa. Nima zababe mwambioni. Mwende bali ya mijarali ya diplomu. Zoni zora kaulina mribelie. Neze diplomu isu. Zoni zora kaulina mribelie. Shatima kirtasi. Na zitenduari mwambiaoni. Bale loga sina shababi wanzoe tinu. Bale koseye prive nuru elfatu. Hamparani pia. Rijari tanganye shanga mwambio nuru elfatu. Ya ukaya. Na wafanyilo anketi. Heru jukauni kwa idara. Yatini kwa hamba hawa karavati. Nafanyilo anketi yaishiliwa. Mikataba ifungwandro. Haruma mezi sita karjaona mba alama. Haruma shaida ranikiwa. Itoka yonzi na mumrenge mwende mamfunge. Nuru elfaturu nurenge shababi uo. Hena mnato ya tomri nizani nyidaula. Vala jau mabavu nandini. Na mumrenge mwende mamfunge. Babo lobwiti. Karna ujomba, wani mazababi wasomu, msomu ngaru shukuri yao. Msomu ngaru shukuri yao. Shatiro kade karavati, izo ngizo sino shambwani, majana maili. Mdeta karavati katono mewa, tijau, shamwamba msomu. Na njile lori hundu mruranzo si mazababi. Nonda inuru elfatu, yabo mwambioni. Rini mwambioni, kwezi mtukufu sedine raisi. Ranzile tarahi ya lero, izo tizale lero kwezi, mwishimiwa. Esami na makinifu kaya, wewzi juandro. Vanu mimi, mine defasweri, wahe daula ya mwishimi wa Zalathman. Ni adzao haruma namna njema na maendeleo. Yabo tina ukubali mbravi wa yabo, ya indado abu wa rerema mabi, barie presidano jode zilo, ha, tijau. Eka rivaya inu, rivamba, risotere, rifanyi suatrenma, na rirendo, na rishinde. Shartifanya namna, Bari raisi no jude zila. Tijau. Na misa dina raisi. Ngamina makinifu. Ya ukaya. Amsiswele jiabo. Ya ukaya. Libaru alinu. Ngalujohu aswili. Hawamjohu ya realu. Hamaste kwezi mtukufu. Ranzida abasa. Yesar kati manu hale. Haruma hazi. Haruma lebangolinu. Na ushindana na wazwa tefitna. Wamenyo odimaeti. Ruambi ya tijau. Lelo mnyezi mungu ardari nikawe. Gochuba kata hale kwezi mtukufu al-imamu Azal Uthman Banaev. Hoti ni mvulu wa mzati na baru wa mwando. Bibi ambari. Shani wambia ukaya. Owa nomewa. Nwajoka unomewa. Yekawende nani. Tina uwasiri.
Isanga mjoka wewe do tabibu hetsinu mheshimiwa azali Uthmani Banaheri. Yavo ezile randizo micho ujanjina betija ube direkteri kaza. Mtuwa zambaba nuka direkteri wa hela duani ngufungulua naye aruma zambaba pia hatu anruazo la duani wa mfungua unai bana direkteri cha tatibu irwa jina yesedu nerakeja isa ubadilishe usifungulua naye. Ambasador Ramada mbaba ni ushimu ya ukema chapakala wa starabu wasuma kadawe na waiho. Fitina lenda tamliveha mashaka na indini na reti. Utirenge fitina. Angalia. Hena mne mreka ufanya zidayo nae. Hona utengenua hae. He akili hae ustarabu hae. Shama tijia wanda tajau. Wauza kulia zibi wa hunu. Alafondua runa rutiru. Tijau. Alafaya baki. Manzomu mtiaru mema fiti. Wallahi billahi wa rasul. Karna mbani mbana fasi. Na mumu atitra kili. Emana uo. Na mumu atitra kili. Emana uo. Tijia mtiaru mavati. Na fitna mumrende mduchiru na vunga rujwa kapasite ya lonio ni namna nzaweti karna ukubali. Yeka wala wakubali. Waroro na mura tukawujo za barzimu. Shale lori parisa na singa rumea usedina raisi. Udori shilia hawinji sirulio mwonze. Ningoni ma sirkali. Bali ranzao sirkali. Yesezo rujo zamba. Wallahi wallahi sedina raisi. Wando sabuzi. Wando barikisha. Waheti. Gasi tayari, ranzita simtana tamasihu. Ridunga nenda sinawe. Rieneze zifanyi wawo hausabuzi. Rambo wanzuwa menye kena mbreti zen labo. Yabu waliyo dasi. Wanzuwa ikigwa menyawe wakarna wasiri. Ngarujo wajomuwa. Kwezi mtukufu, sedina raisi. Hata pakada yabo, ngamkazo yabo, ngarujo na natena. Mwana maturbo madane le tengulu yabo. Zoni zabari raka utakeni zambi. Sina ukubali. Mbrava haruma idara. Edadu fanya msajaja. Bari mara yango juru fumbwa na ima idaula. Sina kubali. Ye direkteri, ye waziri, ye ministri, ye tijidovi. Gamto javano. Sina upara haruma telefoni. Sina upara. Baishi gamine telefona hau sina upara. Ye sange kiruti upara. Ufatsuna rutine ujomba wala tila kufuje. Haa ntutajawo. Ezile randizo. Gamto njava na metijawo. Hata mpaka dayabo. Tosa. Nasalamu. Hojulani wa Komoro.